Nabude hii ni jaba kweli. Hii ni jaba. Nasikianga tukikula jaba unakuwa hai. Mbona mimi sikui hai? Mimi unaona mimi? Mimi badala ya kukua hai in the land, mimi nakuwa hai in the sky. Kula jaba. Ati nini? Nakuwa hai in the sky. Hai in the sky? Unaona jaba? Ukikula jaba. Inafaa chini ya sekunde 15. Ukuwa unaanza kuongea kizungu ya Jamaica. Unajua nasemanga? Ati pombe na kizungu mingi. Pombe na kizungu mingi. Iyo ndio gani? Iyo. Ati ukikunywa pombe, utaongea kizungu mingi. Lakini wacha tuwaambie. Jaba. Ngoja wasikie. Sasa wacha wewe umesema pombe na kizungu mingi. Sasa utasemaje? Hebu nichapie kizungu yako. Utakwe kizungu yangu. One day. Two day. One day. Two day. Is it possible? One day and a half. Na hii ni jaba kweli? Mbona hii inakaa kama kahawa? Nenye wude ni kahawa. Hata kama sijawahi kula jaba. Hii si jaba hii. Hii ni kahawa. Hii ni kahawa.